Yale madarasa yale Mama Samia ametoa fedha amewaletea, lengo lake wafanyie nini watoto mle? Lengo lake wafanyeje? Mwaka huu watoto waliochaguliwa kuingia kwenye hizo ayo madarasa hapa kwenu Mienzi ni watoto 94. Watoto 94 ndio natakiwa waingie mle madarasani. Mpaka Ijumaa ya jana juzi walio ripoti ni 51. Watoto 43 hawajaripoti. Wale mliosoma mnajua darasa moja linachukua watoto wangapi? Linachukua watoto? Kwa hiyo watoto 40 ngapi hawajaja? Maana yake si darasa zima pale libomolewe. Esi halina wa kusoma. Darasa lile tulifanyaje sasa? Si tulibomoe? Hapana. Nyewe wana Mienzi. Haya ni maneno mazuri, nikenda mkoani nikaseme kwamba hii Mienzi darasa zima la Mama Samia halina lina watoto hawa. Ukikawa 45 si wanabaki watatu si? Ili alipendezi Mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata, ili hali chama kimeiagiza serikali. Mwenyekiti wa chama ni Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuletea fedha tujenge madarasa, na tumejenga yako pale, yanaonekana yanapendeza. Na mpiga wana Mienzi, hakuna watoto mle darasa zima. Tunawaombeni, tunawaagizeni kuanzia kesho, kawaambieni watoto wenu waje shuleni. Na serikali ilirahisisha mambo, ikasema hata kama we mzazi hujapata hela ya kununua uniform, mtoto aje shule, aje na nguo hizo hizo za nyumbani, kama lubega aje na lubega, kama kaniki aje na kaniki. Mungu akijalia, ukiuza ng'ombe, ukiuza pamba, ukiuza mpunga, utanunua uniform ya mtoto, lakini anasoma. Mmenielewa? Sasa kwani akija na lubega wanasomesha lubega mle? Sio wanasomesha maneno yaingie kwa akili? Akiwa na lubega hayaingia akilini. Kwa hiyo watoto waje shule. Kwa hiyo wito wangu ndani ya wiki kesho Jumatatu na Jumanne, wanachama wenzangu, watoto waleteni kwa hiari shuleni. Diara mwezi wa 7 mwaka jana nilipita katika kijiji cha Nyakombe, na kero kubwa ilikuwa ni shule yao kumaliziwa mawasiliano ya simu pamoja na mtendaji. Lakini tumekwisha peleka milioni 20 kuweza kwenda kukarabati shule yao, na tumekwisha jenga mnara wa simu. Sasa mtendaji na yeye alikwenda kulipoti pale, lakini sasa hivi ndo napata taarifa kuwa mtendaji aliingia na kutoka. Sasa mtendaji, maagizo ya kwangu, tulishapeleka mtendaji pale. Sasa hivi ndo nakuja kuambiwa mtendaji kumbe alipofika hapa akakaa mwezi mmoja akaondoka. Kwa hiyo ni jukumu langu, naenda kumtafuta huko alipo tumrudishe tena CCM oye. Na atarudi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili limezungumziwa hapa, upotevu pesa za serikali zinaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli hilo lipo. Na kinachonisikitisha sana, kwa kuwa hiki ni kikao cha ndani, wanaofanya hayo ni viongozi wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Tumewapeleka pale kwenda kutuunganisha baina ya serikali na wananchi, lakini wao ndio wamekuwa chanzo cha matatizo. Na taarifa naliko katika ngazi zingine, tulivyobanabana wakataka kujiuzuru. Sisi wanachama hatutaki kukidhalilisha chama, tunaomba ajiuzuru ili tuweze kumtaiti vizuri. Akiwa ndani ya chama tunaona ajiuzuru ili aweze kufanyaje, tumtaiti vizuri. Kwa hiyo kama atakuwa bado ndani ya chama, tunaheshimu sana chama. Tumetoa siku 5 zingine, alisema mwisho tarehe 14 watakuwa wameingiza fedha. Tumetoa siku 5 zingine, wao wamerudisha fedha, na kama bado siku 5, basi mimi nitakuja hapa, nitarudi hapa hapa, tutakachokiamua tutakileta tu kwenye chama. Baadaye mengine tutaacha serikali iweze kuendelea na taratibu zingine. Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kata yetu ya Mienzi, tumepata fedha kutoka kwa Mama Samia ambazo zilikuja kwa uviko, ambazo tumejenga madarasa 4,
zingine za tozo, tozo ambayo tunalalamikiwa na wananchi kwamba wanaibiwa, kuna darasa moja lipo hapa linanyo limeshaisha. Kwa hiyo tufikishieni salamu za kweli kwa Mama Samia kwamba kazi inaendelea. Na madarasa yameshakamilika na bado tumepata fedha zingine milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili katika sekondari yetu ya Kaliua. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti utufikishie salamu kwa Mama Samia. Kazi aliyoifanya sio ndogo, na tunashukuru sana wana Mienze, tuko naye na tunamuomba azidi kuiongoza nchi yetu vizuri. Asanteni sana.